We hear the man about Kingangi. Yes. It's all about Jeff Koinange. Jeff. Eh. Koinange. Yes, sir. My friend, Jana. Jana alifikishwa mbele. Yes, he was arrested and taken to court. Na ni kwa sababu ya Tony. Jana ito aje. Sister Ashiro Mwiruri hapa. Tony Kajoka. Eh. Wajua naendaga naongea tu. Yeye na Kanyari ni kitu moja. Wanaongea. Wanaweza leta mtu shida sana. Akaongea na Jeff alisema omi. Ya yeah, nashangaa tu. My oh my. Friend. Oh my friend. Oh my. Hi. He was told to approach the bench. How can he approach the bench? Jeff owns the bench. Yeah. The bench was his witness. Alienda bench. He testified. Enye Tony aliongea kabisa. Smoking. Tony anaongeaga? How? Si walikuwa hapa wanafanya kipindi na mdosi. Ilikuwa crossfire. Kuna kipindi Tony alikuwa anafanya hapa kwa radio. Yes, it was called crossfire with Patrick Kwako. Yes. Hatari. Hatari. Sasa Jeff wakashikana na Tony. Hai. Na mtu anaongea juu yake. Hatari. Maina Wanjigi. Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi. Yes, Jimmy is Maina Wanjigi son. Alisema asitajwe. Hakuna court injunction hafai kutajwa. Hai. We. Hai Jeff aliona siku refu. Sasa wakamfikisha kwa bench. Bench ile ya serikali sasa. Ya serikali. Akifikiri ni jokes. Na wajua nasikia walikuwa memungojea malize show hivi. Wanjako wa Kenya. No, na unajua kitu, hakuna kitu polisi ufurahia kushika kama mtu kama Jeff. Na Maina Kageni. Majina kama hizo wanapenda. And I know sasa pali industry area. Walikuwa nangoja sana. Ini ile naitwa Jeff. Oh me, oh my. What a place. It's smoking. Hawa kutana na majamaa pale. Wamekaukia huko. Na ajua vio angalia kipindi yako. Nivire ya uongee na Kiswahili lakini naipenda. Oh my. You can't make this stuff up. Jeff. But Jeff, pole sana. You are a brother from beginning to the end. A brother from another mother. Oh yes. What a whisk. What a day. Homie, you can't just make this stuff up.